kama hii maneno ya filna, hiyo sio maneno ya mzaa. Kwanza ni maneno ya ujinga. Wewe umeuza shamba yako, mwingine anauza ng'ombe, mwingine amefanya watoto wake kwa ngambo sasa ndio kaanza changa, mwingine amefanya watoto wengine hapo, mwingine amechukua loan, mwingine amefanya nini? Alafu kuna wajinga wanakuja wanakula pesa ya wazazi na wanasema ati wanataka watetewe. Hiyo haiwezekani. Matuni ya mchekundo, matuni ya mchekundo kajisini. Na hiyo pesa fila ilikuliwa. Si hapeni, it is open. Pesa ilitolewa kwanza wakati ya nomination. Walitoa pesa cash. Pesa ya watu maskini. Unajua nilikuwa naona watu wengine hapo wanaongea. Kama hii maneno ya fila, hiyo sio maneno ya mzaa. Kwanza ni maneno ya ujinga. Wewe umeuza shamba yako, mwingine anauza ng'ombe, mwingine amefanya watoto wake kwa ngambo sasa ndio kaanza changa, mwingine amefanya watoto wengine hapo, mwingine amechukua loan, mwingine anafanya nini? Alafu kuna wajinga wanakuja wanakula pesa ya wazazi na wanasema ati wanataka watetewe. Hiyo haiwezekani. Matuni ya mchekundo, matuni ya mchekundo kajisini. Na hiyo pesa fila ilikuliwa. Si hapa ni, it is open. Pesa ilitolewa kwanza wakati ya nomination. Walitoa pesa cash. Pesa ya watu maskini. Pesa ya watu wanauza ng'ombe. Alafu nataka kutuambia Kiingereza mingi, lipa pesa. Maana pesa ya mtu yeye anauza ng'ombe. Ameuza mali yake. Amefanya pesa kutoka kwa watu wengine, wamechukua loan. Mwingine anasikia alikuwa na point 4, akauza point 3, akabaki na point 1. Kwa unajua unakula pesa na ndao kutuambia Kiingereza mingi yeye usijui nini. Namna ya kufunika shimo yoyote ni kuchota mchanga na kumwagia. Dawa ya deni ni kulipa. Hiyo pesa ilichukuliwa hapo ni open. Hakuna mtu atiita ujite, yaani Yesu mwana kita uga bila. Haya mjikundu na kita na maskini. Atiita ile kama kewa jaji nandi ya. Hei kama kewa. Tatu wae kwa tewa le, agwara gula uki, ukeme jikundu kwa nandi ya. Umate hapsa nandi, kwa hitu kala kwa nandi ya kwa jika imana. Analone le. Anama tu gitu kan, amu mai tu ni yang mungkin lalu jalan di dalam barang. Ia mana finansial mana kerja lah. Ia lazim lah ilipui. Nada ubi jepa, nada ukuru kaju, ukuru kecil, uwele kano, uwele wapi. Ata mimi Sudi ni lepas Arab mimi yang finansial. Ata mimi wapi Libya. Ni meja lah besar mimi zaman, not less than 10 million. Ya tatu, ya bili, ya majas tujuh ini. Aku nak guna korang, aku nak kuliah untuk sepani kano. Ia pesa finansial. Mulite, hata kama kesi kukutini, ndi ukue msafi, tafuta pesa ingine, lipa, hati inye mwalo, inye mchimurgi, maku kitu mwiliwa na unu, lani menye yorebele, inye wangi, ngalegu, ngalegu, jang, ango mwete kwa rafroge, ngalegu chusuputu ni ngalegu kujinga, mwagotcha mechi ito jimkondo, katika mwiti, jimkondo, katika mwiti, jimkondo, katika mwiti, oh, ngalegu majikelea, kingi wama jimkondo, kikini te, mwete ngalegu, anane, mana susu yang macam ni mana? Yeah, pihak macam pun tu agak kita meskin ni, ati ni jadi tak tahu gaya leh. Oh, kalau warian namun, kerja mau warian ni kuat ni, warian siasat ni, kita rompil ni warian jadi jangan buat apa berisi. Kita kuat, kena tak kulen dia je. Okay, dia bukan lagi ni. Ibi ini dia yang gila ini, orang bertemu saya na, gila juga orang tengah agak saya na, orang macam pun tu gigi ni dah ada. Ajau busi mana? Oh, ibu jam sana di tio. Nah, iyo mina ni pun amusuma makali. Uwele juu, uruke chini, ufanye ni, iyo ujinga, asma ikome. Na lazima pesa ilipo. Na wanyo alikuwa na pesa sio maskini. Uyo mungu na raburti mausi shamba yake. Ule mungu na wasoi, ule na kama kia matoka. Ina na wabu. Kimnyo kwa nani ngamziri? Mausi shamba. Mandago pia, mausi shamba. Wacha kutudanganya na wanyo pesa yangu. Na watu wana maskini. Jibu kui, ngale, katakan aku ya, memun. Kamu ayuh kali jom gua kuaya. Ayuh dua tuh gua kah. Apa jengal aku atau penyiap? Kamu kau guna platform, nemu cahaya ngale cuk. Agar mengarah tak buat you agi di kedua kedua mengarah. Nengah nyuhuni, ada jaga ni sah, ini ayah. Kau mina macam apa sahaja ini? Ayah mina gigi kuaya ini, kamu kau tiada kari. Rani bukan kita tak kau lenu. Muka hantar kari, nyusara buat kau mama. Mbala nata kia nenei, kia la muki wanyo tupiga kwa lingi ni piga kwa singishu, piga kuro, mbukoni kachere sinyuru kimne tepi ya mbala nata, nyi mubigo kenyele, mucha anda mbala nyo, alde mbala nata agilema jemkoto kari kwa cha mchezo. Kwa mchezo. Kwa tuwaje hiyo. Kana nei. Sini kwele, kwa leo kibarberge. He.
Kutunjuk rana nak apa ni? Si dia kalau saya jauh kuli, kita nak apa sudi si dia 10 billion. Mungkin kalau saya boleh kalau saya abis kuli kuri itu kuri terbaik. Ya, macam tak baik.